Guys, this is MC Durga from Durga's TV show. Nawa show mob sana tumekuwa tukitembelea hapa Durga so leo kuna Steve tumekuwa tukitembea yani from every area to consider zile vitu zina happen like in hawa hapa Kibra. So today is tuko hapa around daraja yani like kwa mto the river hapo river ya Nairobi wasio wanajua kama ni river lakini sisi tunajua ni sewage. So okay guys, hapa kumekuwa na sims mobs zimekuwa zikihappen like sasa hivi kuna rampant cases ya mambo na teenagers wanakuwa pregnant then wanaabort then wanachukua watu wengi moso in this area. So today I'm with Steve. So Steve anataka kutushow what alikuwa last time alikuja kutembea huku and what he witnessed like a person from Kibera na venye alireact according to hizo vitu aliona like mtoia kitu kwa mahali amegoma boko kwa mtu kwa mtoni eh na shakufa. So okay Steve, kwambie kitu Steve. Okay, mimi naitwa Steve. Nataka yani kutoka about hiyo issue because hiyo issue sio mzuri like ilikuwa shocking hiyo asubuhi kuja hii area kuona the thing kile kifanyika and hadi wazazi walikuwa area walishangaa kuona nini kitu kama hiyo msichana mdogo ana abort and hiyo sio first case, ni case two mob and hiyo hii area tu hapa but sisi kama youth wa Kibera tumetoka nje tunataka ku at least kwa magirls yo girl child nini at least hiyo watu waongeleshe kuambia the effect ya kutoa hiyo mimba and kama umepata mimba just weka tu mtoto na at least kama yani unataka kama you want to do yani ukiona ni mbaya just kama unataka kama unataka kufanya sex just use protection because sisi mavijana because it's a dema kusapata mimba obvious vijana wengi ukataa ndio hiyo ndio kufanyika kama hii mtu dema anatoa mimba so kwa pa Durga TV show tunataka at least tukue napatia girls yo effort ya at least to cook at least hata kwanza eh.